Kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili, wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Naomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, na mimi nitakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya 30%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama yanafanyika mambo ya magendo, sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu. Tarehe 27, samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi. Lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi, na ninyi wana Simba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni pazi, tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri. Tuendelee kuombea wenzetu ambao wamepata maafa, na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida, kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asanteni sana. Connection TV, the house of details and fact news.